Haya, niko na mama wetu wa kaunti ya Taita Taveta, mama Haika Misigi. Haya, haya, voi hamjambo. Taita Taveta hoye. Mimi nataka kuwashukuru ndugu zangu kwa kujitokeza kukaribisha wageni. Mimi nataka kusema asanteni. Tena asanteni sana. Na pia nataka kusema hivi. Na washukuru wageni wetu hawa. Naibu wa Rais William Samoei Ruto. Nataka kumshukuru pia Mheshimiwa Mdavadi na pia nimshukuru Mheshimiwa Wetangula. Kwa sababu wakati walishikana wakasema Kenya kwanza, na katika ziara zao za kwanza wamefanya kwa huu mpango mzima wa earthquake, hapa Taita Taveta hatujasanzwa. Wameamua pia Taita Taveta watapitia bado wakiwa fresh kabisa. Kwa hivyo na hiyo nasema asante sana. Na mimi nataka kusema hivi. Hapa Taita Taveta tunafurahia sana tukiwa tunaongelea masuala ya uchumi, kwa sababu ni ukweli uchumi ni mbaya sana. Lakini basi katika kaunti ya Taita Taveta tunazo rasilimali nyingi sana ambazo zinaweza kuleta pesa mfukoni zikifanyiwa kazi. Tunajua vizuri tunayo madini. Nasema tunayo madini tena mengi sana katika hii kaunti. Kwa hivyo tuambie viongozi wetu wakiunda serikali wailipatie hilo swala la madini kipaumbele. Tunajua pia tunayo hii mbuga ya wanyama. Na mbuga ya wanyama Savo, it has taken 60% over 60% of Taita Taveta land. Lakini basi haitufaidi na chochote. Watu wetu wanapata shida. Watu wetu wanauliwa na ndovu. Watu wetu hawalipwi. Watu wetu hawawezi kulima tena kwa sababu ya hii mbuga ya wanyama. But I believe in you my leaders. I know you believe in institutions. Hii KWS iwajibike wakati mtachukua uongozi, ili hii mbuga ya wanyama iweze kuwa ya manufaa kwetu, iwache kuwa kero. Nikimalizia kabisa, nataka kusema hivi. Mambo ya maji, iko hii mambo ya mzima spring. Na wakati tulitembea hapa, tuliongea mambo ya mzima tu. Na naibu wa rais, najua hiyo iko kwa moyo wako, na unasukuma sana hiyo. Watu wa Taita Taveta hawana maji. Tunataka hii maji ya mzima tu ukipata ukiingia kuwa rais, watu wa Taita Taveta wapate hayo maji. Na nikiongelea masuala ya maji, nimekumbuka kama wiki mbili iliyopita tumetembelewa hapa. Tulikuwa na wageni. Tunajua yule babu wa historia na Vitendawili alitembea hapa. Na akapelekwa kwa historical sites. Akapelekwa pale aovasia matanki ya ukoloni. Pale Mwakitau, matanki yale yalijengwa tangu jadi. Alafu leo hii munaenda kupaka rangi kupitia milioni 88, 88 million. Kupaka matanki maji na kusema ni mradi mnafungua. Lazima hiyo pesa ichunguzwe. Kwa sababu watu wa Mwakitau bado wako na kiu. Watu wa Mwakitau bado hawana maji. Maji ni uhai. Maji ni uhai. Tuache kucheza na maisha ya watu. Asanteni sana. Haya. Niko na ndugu yetu Mheshimiwa John Murutu.